Asante sana mama Mary Shege kwa kahawa pamoja na data ambazo umeweza kutusukumia hii leo siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu akubariki. Ladies and gentlemen, wa Kenya pamoja na vijana wa Gen Z walikuwa kwenye mapumziko. Sasa hivi Wakenya hao pamoja na vijana wa Gen Z wameweza kutangaza maandamano mapya. Wiki ijayo siku ya Alhamisi tarehe 21 mwaka 2024 siku ya Alhamisi Novemba, wakiwa na nia ya kumuondoa Rais William Samoei Arap Ruto mamlakani. Kenyans plan mega protest on Thursday 21st November 2024 calling for President Ruto's removal from power. Na kuambia inaonekana kwamba vijana wa Gen Z walikuwa kwenye mapumziko. Na sasa hivi wameweza kuamua kwamba wanakuja kwa mwendo wa kasi. Ukitaka kuamini kila ambacho ninazungumza, enda upande wa Twitter ambayo sasa hivi inaitwa X. Ninataka tuweza kwenda na wewe. Chania yake password. Ninataka tuweza kwenda na wewe upande wa Twitter. Hizi ni nini? Ni mambo na protest. Nataka tuweza kwenda trending issues. Nataka tuweza kwenda trending issues. Biposo uweza kuelewa kila ambacho nawaambia wapenzi watazamaji. Hmm? Ukiangalia hapo trending hii ambayo nimeweza kukuwekea hapo. Number one, Occupy Parliament. Number two, Catholic. Number three, Ruto must go. Number four, resign Martha Koome. Number five, Oscar Sudi. Hawa wote wako na maana yao. Number one, vijana wa Gen Z wameweza kupanga maandamano ya kushambulia bunge la kitaifa mnamo siku ya Alhamisi tarehe 21 Novemba mwaka 2024. Nitawaeleza kitu ambacho kitakuwa bungeni. Number two, Catholic ndio wana trend kwa sababu waliweza kumnyoshia kidole cha lawama Rais William Ruto na wakamwambia ukweli kwamba serikali yako ni ya ukora. Number three, vijana wanasema kwamba siku ya Alhamisi tarehe 21 Ruto must go, aende nyumbani. Number four, wanataka Martha Koome aweze kuresign. Number five, wanamuambia Oscar Sudi aweze kuheshimu makanisa kwa sababu Oscar Sudi aliweza kumshambulia Askofu Anton Muheria kwa kuweza kuambia Rais Ruto ukweli kwamba serikali yake ni ya kuteka nyara wananchi pamoja na hakuna ahadi hata moja ambayo umeweza kutimiza. So ladies and gentlemen, vijana hawa kutangaza kwa maandamano yanazidi kushika kasi upande wa mitandao ya kijamii. Na ninaomba uweze kuangalia hizo post ambazo wanazidi kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Mhm. Post ya kwanza ndio hiyo hapo. Wanasema kwamba kanyaga shingo hajaanguka bado, total shutdown. Yaani wanasema kwamba wakanyaga shingo kabisa, wakaze maandamano, Rais Ruto hajaweza kuondoka. Thursday 21st November, the final revolution fixing the nation tokea streets. Beba maji, simu na flag. Ruto must go, occupy everywhere. So Gen Z wanasema kwamba bado mapinduzi hayajakuja. Wanataka Rais Ruto aweze kungatuka. Na kuna sababu ambazo zinawafanya wao kusema kwamba Ruto aweze kungatuka mamlakani. Posti ya pili ambao wanazidi kusambaza, kuniradi. Posti ya pili ambao wanazidi kusambaza ni hiyo ambayo imeweza kuandikwa kwamba 21st November 2024 Aluta continue total shutdown. The final revolution, we are punching up. Beba maji, beba flag, Ruto must go, occupy everywhere. Back to our number one trending, Occupy Parliament. Vijana hao wanasema kwamba kipindi ambapo wengine watakuwa wanaandamana kwenye mitaa ya hapa nchini, wanaomba wengine waende parliament. Wale wa Nairobi waingie parliament. Ni nini ambacho kitakuwa parliament? Siku ya Alhamisi tarehe 21 Rais Ruto, siku ya tarehe 21 Novemba mwaka 2024, Rais Ruto
anatazamiwa kuweza kuzuru majengo ya bunge, kutoa hotuba yake kuelekea kwa wabunge, akiwaelezea wabunge na wananchi, akiwaelezea zile hatua serikali yake imeweza kupiga. Pale ataweza kuwatengea, ataweza kuwapea ahadi, awaambie chini ya miezi sita, mumpe wakati mdogo tu, ameweza kunyorosha uchumi, aweza kuambia sijui unga umeweza kuteremka bei, aweza kuambia nataka kutoa vijana hapa nchini Kenya na chukua upande wa Katari waende kufanya kazi. Vijana hao wamesema kwamba hakuna kitu ambacho Rais Ruto atakuja kukisema kipya hiyo siku ya Alhamisi tarehe 21 Novemba. Kwa hivyo wameweza kusema hivi, wanataka kutokea parliament wamlazimishe Rais Ruto aondoke mamlakani kwa sababu unasema kwamba uongozi wake ni mbovu. Vijana hao wameweza kutoa sababu ambazo ni 6-7 ambazo zimeweza kuwafanya wao siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa Novemba mwaka 2024 kutokea kwenye streets kumlazimisha Rais Ruto kuondoka na kungatuka mamlakani. Kabla hatujaweza kuangazia hizo sababu ambazo vijana hao wameweza kusema, tafadhali ninakuomba uweze kupiga subscription, like video. Tunasema kwamba tumeweza kubakisha watu wachache tu tufike 100,000 subscribers. Na kipindi ambapo muna subscribe, at least muna tuboost. Muna tuboost ili tuendelea kukua exposed, na muna tuboost ili angalau na sisi tuweze kupata kitu kidogo kipindi ambapo muna tununia credit na kahawa. What are the reasons as to why Gen Z's have called the national mega protest on Thursday 21st November 2024? Reason number one, wanasema kwamba it is extrajudicial killings. Wananchi wanazidi kutekwa nyara. Okay, wananchi wanazidi kuuawa. Akina mama wanazidi kuuawa Nairobi. Hicho kitu kimeweza kuwakasirisha Wakenya sana. Miili inapatikana ovyo ovyo. Watu wameweza kuuawa. Ni nani ambaye anaua hao wa Kenya? Hilo ndilo swali. DCI imeweza kulala. DCI ni tume ya uchunguzi. Bona haijaweza kupeleleza itupe majibu kamili endapo serikali haijaweza kuhusika ndani. Reason number two, okay. Kwa hiyo killings, Gen Z's bado wanasema kwamba kuna wale ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya Gen Z's, hawajaweza kupata haki. Reason number two ambayo imeweza kuwafanya waende kwenye maandamano, wanasema kwamba abductions zimeweza kuongezeka katika taifa letu la Kenya. Kuna mfanyabiashara aliweza kutekwa nyara upande wa Kiambu jana. Uliweza kuona hicho? Kuna mfanyabiashara fulani alikuwa anazindiliwa kwenda kwa gari. Alikuwa anazindiliwa kuendekea kwa gari jana. Hicho kitu kimeweza kuwakasirisha wananchi kwamba mpaka sasa hivi serikali ambayo iliweza kuahidi wa Kenya kwamba hakuna kuteka wananchi nyara, wanazidi kuwateka wananchi nyara. Number two, number three, it is because of Adani. Gen Z's wanasema kwamba hawezi wakatulia Rais Ruto akiuza taifa. Rais Ruto akipeana taifa kuelekea upande wa India ili aweze kujinufaisha. It seems that hii serikali iliweza kuingia mamlakani kuunda pesa. Uliweza kuona makatoliki ama kanisa za katoliki waliweza kumuonya Rais Ruto mnamo siku ya Alhamisi. Lakini wabunge wote kutoka upande wa Rift Valley ndio wameweza kujitokeza kumshambulia, yani ndio wameweza kujitokeza kuwashambulia maaskofu wa kikanisa la katoliki na kumtetea Rais Ruto. Hili ni funzo kwa Mlima Kenya. Unaona, Rais Ruto ameweza kuambiwa ukweli na Catholics. Watu wa Rift Valley wameweza kujitokeza wanamtetea. Rigathi Gachagua anaondolewa mamlakani. Wabunge pamoja na some people from Mount Kenya wametulia na wao ndio wanashangilia. Funzo kwenu. Sababu nyingine ambayo imeweza kuwafanya vijana wa Gen Z kwenda barabarani ni corruption. Unasema katika hii serikali bwana, pesa zinazidi kuibwa, viongozi wanajipea tenders, viongozi wanazidi kuibia wananchi. Hicho ndicho kitu ambacho kinawafanya wao kuelekea kwenye maandamano siku ya tarehe 21.
chief is another reason. Reason. Hey, yawa. Nini mbaya? Nimeongea sana. By the way, kuna mtu mwenye alinunulia kasoda hapa. Inaonekana kwamba mbona ninateleza bana? Mbona ninateleza? Chief is another reason. Na nielewa wapenzi watazamaji, ambayo inawafanya vijana hawa kujitokeza barabarani siku ya Alhamisi wiki ijayo. Wanasema kwamba Rais Ruto aliweza kuwalazimisha Wakenya kuhama kutoka NHIF, wengine wakalazimishwa cha nguvu kuingia upande wa SHIF. Na hiyo SHIF haifanyi kazi, wananchi wanateseka kwenye mahospitali. Wananchi wanaenda hospitali badala ya kutibiwa, wanaambiwa kwamba kadi zao za bima ya afya hazifanyi kazi. University funding model is the other reason ambayo itafanya vijana wa Gen Z kuweza kuandamana siku ya Alhamisi wiki ijayo. Wanasema kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wanalazimika kulipa karo nyingi. Unanielewa? Wanalipa karo nyingi ikilinganishwa kipindi cha Uhuru Kenyatta kutokana na mfumo mpya wa ulipaji wa karo ambao Rais Ruto aliweza kuleta. Kwa hivyo watakuja kuandamana wakimsihi aweze kung'atuka mamlakani. Sababu ya sita, land grabbing. Wanasema hivi. Wanasema hivi wapenzi watazamaji. Serikali ambayo iko mamlakani inanyakua mashamba. Wakianzia Rais Ruto aliweza kunyakua shamba la Dabibi upande wa Naivasha na Kuru County. Watu wakafukuzwa kutoka kwa mashamba yao zaidi ya watu 1,050. Hicho kitu kimeweza kuwakasirisha, wananchi wanataka kuandamana. Taxes is another issue. Taxes zimeweza kuongezeka katika taifa letu la Kenya. Hilo sio jambo la kuweza kueleza zaidi. Hata watoto sasa hivi wanajua kwamba taxes zimeweza kuongeza katika hii serikali ya Bwana Ruto. Wasiwadanganye tu wameteremsha unga. Hakuna kitu ambacho wameweza kuteremsha. Wanateremshaje unga? Wanapandisha bei ya mafuta. Wanateremshaje unga? Wanapandisha karo. Wanateremshaje unga? Alafu wanawafuta kazi wananchi. Kwa kuweza kuongeza ushuru, makampuni yanafunga kazi, wananchi wanabaki bila kazi. So, wameteremsha unga, lakini wananchi wanalala njaa jamani. Unemployment is another reason. I don't know what is your take, but do you support the upcoming Gen Z protest? Je, unaunga mkono maandamano ambayo yanakuja Gen Z siku ya Alhamisi, kipindi ambapo Rais Ruto atakuwa bungeni, uweza kumlazimisha ang'olewe mamlakani? Samahani, sina rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless Kenya. God bless the Kenyan media platform. Asanteni sana. Mbarikiwe.